Ba. Faza. Wavipi tena hapa? Tulia. Steno mwanangu. Nisikilize kwa makini. Unamuona huyu mjinga huyu? Huyu ndio mtu ambaye anahusika na ule ujauzito wa dada yako. Ah? Yaani namaanisha kwamba yeye ndio aliyomtia mimba dada yako. Wewe si ndo nyao wewe. Namjua vizuri huyo mboy. Tulia. Steno. Mnatumia mashwati zenu wewe na baba yako kutolea. Ndio maneno yenu eh? Mnafanya ubara nzuri. Mukionyeshwa action mnatumia maneno hayo, si ndio? Oya. Nisikie mwanangu. Wewe ndio mtoto wangu. Wewe ndio mwamba. Unanielewa eh? Sasa sikia. Cheza dakika 3 tu. Sawa baba. Nenda nyumbani kwa huyu mpuuzi. Unanielewa? Pale nyumbani kwake ndipo niliposikia anapoishi dada yako. Kamchukue dada yako mlete hapa. Oa mboy, tulia. Wewe tulia. Nyao tulia, fuata sheria kuza faza, sawa? Umeisha. Sawa mboy, mimi